Mwanzo isato mustari wa isirini na mustari wa kumi na tisa nasema hivi: kwa jasho lako utapata chakula mpaka utakaporudi utongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni fumbi na mafumbini utarudi. Asege Biblia kwatebanga akaru muntari moyo gagwitiri bigeri biaye onyo ari ndagera yokuria no mwari oyo manyakwire na acirire ba ikigera ruita acirire ai ndu tware kumabera kirori umugambi umurisia oiteire bigeri asinge yo okonye family yaye oiteire bigeri asinge yo okonye community na bairi na basan oiteire bigeri asoko konye kanisa baka naende bona atumukire kuru asoko ikugwenze asego kwa moyo wa huruma leo tunaweka mwili wake huko kaburini mahali atapumzika mpaka siku ile parapanda ya mbingu itakapolia na wafu watafufuka na yeye atakuwa miongoni mwao. Kiagira kuna kwa semilio konene na kerege tu lali kirabuge. Akaro chimbere chira igoke. Akara ba kwete kare ba kuboka na ere na bo yo mo bo yora bo boge ora bo ke gochi asubuto wakana na kare. Watu wale kwa mie family nyasaba konye na bai na basani amone ne serikali asaba chivu na basisa chivu naba dizina badio bonsi baba baremu bamanyangali tukeri montomera nasobrutu wa nyasaye wakati atarudi mara ya pili huko ulimwenguni. Na tuombe. Asante papa na Mungu wetu, tunakushukuru desia shukrani za kipekee sana. Sisi kwa moyo wa huruma tunaweka mwili wa mwenzetu ndogo Helda ambaye amelala kutoka ulimwenguni. Naomba ya kwamba One, two, three, salute. Tupe mchanga sasa alafu tuachilie fadhali. Kwa hivyo mwenzetu, kwa sababu ulitoka mchangani na mchangani umerudi, utafumusika huku paka wakati Mungu atarudi mara ya pili ulimwenguni. Amina. Sasa patia mama na wengine wote wote. Mungu ndomoro. Sawa.
wengine alafu na chiefs lazima mutanusa wa police Naki na boliwe, nitogeye tali.